zamani na uzada gani mimi aliye kama twa zamani. Ni mimi aliye kama twa zamani na usamukani mimi aliye kama twa zamani. Leo nafungwa pingwa kati naendesha aseki do kwa nini nina nyanyaswa jamani. Familia yangu itabaki na nani? Afande ukinipeleka gerezani. Najua Tanzania ni nchi ya amani. Afande usinipeleke. Achara hiyo nitafute. Mwaka wa leo ni wa mishe mishe. Achara hiyo nitafute. Ni mimi aliye kama twa zamani na uzada gani? Mimi aliye kama twa zamani. Mimi aliye kama twa zamani na usamukani. Mimi aliye kama twa zamani. Leo nafungwa pingwa kati naendesha aseki do kwa nini nina nyanyaswa jamani. Subiri ni kwambie afande, subiri ni kwambie hapa mcheni natafuta na mie. Afande, subiri ni kwambie hapa mcheni natafuta na mie. Afande, sinipelekeje na wenye veo waliishi na masema. Afande, usinipeleke jela kama ni kesi mimi ya vichera jela. Na familia yangu we, afande, nani ya isaidie? Afande, nani ya isaidie? Familia, nani ya isaidie? Afande, kinipeleka jela familia, Mungu haijala. Oh, usinipeleke jela familia yangu bado haija. Afande, usinipeleke jela na wenye vyeo waliishi na masela. Mimi aliye kama twa zamani na uzada gani? Mimi aliye kama twa zamani. Mimi aliye kama twa zamani na usamukani? Mimi aliye kama twa zamani. Leo nafungwa pingwa kati naendesha aseki do kwa nini nina nyanyaswa jamani. Baba kabla jafa hayali yasema kwamba mwanadamu anapokuwa ni mzima akosi maadui wa kumuandama para wa kuzurumu. Amini kuwa Mungu yuko karibu para wa kujaribu. Amini kuwa Mungu yuko karibu ndugu wa kujaribu. Amini kuwa Mungu yuko karibu para wa kuzurumu. Ukiwa dai wewe ni murandumu kishindikana wana kupeleka jera. Usote kwa makesi ya vijera jera. Na wale mnao itanaga masera uwezi kuona ata moja kule jera. Ni mimi aliye kama twa zamani na uzada gani? Mimi aliye kama twa zamani. Ni mimi aliye kama twa zamani na usamukani? Mimi aliye kama twa zamani. Leo nafungwa pingwa kati naendesha aseki do kwa nini nina nyanyaswa jamani.